So unacheki pale hivi wakadinali, unacheki alitongo mandechi, unacheki wakadinali kwanza, wana wakamoto wenye ujaiyo na maiji. Sanchez kimimi unacheki, nimchezeshe mango mandechu ndechu maniga hiyo redi no. Kwa ile unacheki maza maza wa show my G. Kama hujaweza kusubscribe kwa show hiyo missing my G. Juu unacheki rada inaanza kuwa safi manika. You never see something like this my G. Ata. Wait a minute, unajua hii ma internet ya mina buff bar. Ni kumbuff. Attack. Wakadinali natoa ngoma inajiita top scorer. Wakadinali. Top scorer ni business hatari. Ngoja tuone. Okay. Kadinali wamekuwaje wanacheza na kiwao mangoma ndechu ndechu mangoma hatari maniga. Saa juzi juzi wametutolea hii inajita top scorer maniga. Tusikizie wanasemaje. You already know manigas. Tuingie direct kwa reaction my G's. Wakadinali, wakadinali, tuangazie fomu. Papo kwa hapo, papo kwa papo. Hawako wanaweza kuweka woga maniga. Beats Africa. Beats Africa. Unachekiaje hizi rada zao sema hivi? Unacheki kuna ska, kuna munga domani na kuna ususaido mwenyewe hatari. Ngori. Kiaje yo basi huu kijana munga my G. Utabidi tu umeingiza woga my G. Watu ni hatari maniga, na munga kingia kwa huku kwa nganaribu maneno maniga. Ayu, ayu. Good.
Sisikia bas ngori hapa ya uki jana sise najua tu ni hapa ndo kaa karibu. Guys, you call me a my genie ngori. Hai. Ana kama sikia. Holiday manika. So they my G borrows cake quarter. Ye ni wongo maji. Kwa hii mtoto wa Ruto maniga. Chomeka vidole ndo zake. Reaction gani pale hivi, you already know gang. Asi ni hatari maniga. Wakadinali wenyewe.